match in actual fact. And here's a chance for Fred. Here's Aaron Thomas. Harry Kane here took a chance too many. Fred, who's only just arrived on the field. Okay, lengo na madhumuni ya hiki. Hello? Tuko wote hapa. Lengo na madhumuni ya sasa. Una tatizo katika mtandao? Labda sogea karibu na mic yako. Hebu jaribu kukata alafu piga tena. Message wewe unaenda kwa boss. Huyo alimatatizo gani? Bado yuko 3G. Smart. Let's talk.